kawaida nimekuambia kwamba tutakuwa na daktari Alutalala Mukwana, advocate of High Court. Ni jamaa amehitimu sana katika masuala ya sheria, by the way, na ni mmoja wapo ya mawakili hapa nchini Kenya ambao wako na kontroli nzuri ya lugha ya Kiswahili, by the way. Experience yake ni kubwa katika masuala ya siasa. Alutalala, daktari. Naam kaka. Habari ya asubuhi. Nashukuru, bado napumua vizuri kwako. Unapumua vizuri ndugu yangu Alutalala. Naona pumua zikienda ndani zikitoka, hivyo nadhani napumua vema inshallah. Kwa hivyo kweli sasa pia katika swala zima la COVID uko sawa sawa na unajikinga vizuri wakili? Wallahi nakwambia Mola bado amenitunza, katunza ukoo wangu wote na jamii, nashukuru. Na uko pande gani? Uko jijini ama uko mashambani kule Alutalala? Hili jiji letu hili ndilo nimo na saka riziki. Ehe. Nimo jijini. Asante Alutalala, kama kawaida unajua tena ikifika kesho itakuwa ni tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2020. Miaka 10 itakuwa ikikamilika tangu katiba ya 2010 kupitishwa pale katika bustani ya Uhuru. Labda kabla tuanze kuichambua na kuangalia ni mambo gani ambayo imetusaidia, ni vitu gani ambavyo havijashughulikiwa katika hii katiba, labda kwa faida ndugu zetu wale wadogo ambao wanatusikiliza kwa hivi sasa, tupeleke nyuma kidogo. Ile katiba zamani, tuelezee kidogo ile katiba zamani, vile vitu vilikuwa Wakenya wavitaki katika ile katiba zamani, alafu tuje katika hii katiba mpya. Asante sana kaka kwa fursa ulionipa kuzungumza na wenzetu mashinani. Kwanza ijulikane kwamba katika katiba ya zamani tatizo kubwa tulilokuwa nalo ni kutoheshimu utawala wa watu, utawala wa raia. Katika lugha ya kimombo ni sovereignty of the people. Ndio. Kwamba hapo mwanzo marais waliotangulia wakijifanyia mambo kiholela holela na kuwa ni wenye kuwagandamiza raia, katiba ya leo ikaweka utawala wa watu kama neno moja kubwa ambalo lazima lizingatiwe. Pili, kulikuwa na ile zamani ile sheria ya kifungu cha 2A kabla kijaondolewa na mzee Moi hapo mwaka wa 1997-98-2000. Nayo 2A ilikuwa inasema kwamba hamna ruhusa raia kuwa ni wenye kushiriki katika siasa ya vyama vingi isipokuwa tu baba na mama, aliyejulikana kama KANU. Tatu, kulikuwa na shida katika umilikaji wa mashamba. Umilikaji wa mashamba ulikuwa haujaainishwa namna ulivyoainishwa sasa. Kwa sasa kuna mashamba ambayo yametengwa katika njia tatu ama aina tatu. Kwanza ni mashamba yaliyomilikiwa kibinafsi, private land ownership katika lugha ya kuwazima ile. Pili, mashamba yaliyomilikiwa na jumuiya katika lugha ya kimombo community land. Na tatu, mashamba ya umma. Sasa hili bwana lilikuwa na matatizo kwa sababu mashamba yanayomilikiwa na jamii hususan katika zile maeneo ambayo ni ya kaka zetu ambao maisha yao ni ya kuhamahama, kama Wamasai, Waturkana, Wasamburu, Warendile na kadhalika, ilikuwa kwamba hayo mashamba wanapohama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, inakuwa kule walipotoka, japo ni shamba lao, linakuwa wengine wanalivamia na kulitumia. Sasa hilo likawa limeletwa vema na kuwekwa misingi katika katiba ya pili ya iliyo sasa. Tatu, namna ya kutumia mali ya umma, public finance. Hilo lilikuwa limo katika hali tepetepe pale mwanzo. Ndio. Kulikuwa na sheria maalum za kusema ni vipi mali ya umma, ni vipi fedha za kitaifa na za umma zitumiwe.
Katiba ya leo sasa katika sura ya 12 hususan ni ibara 200, 201, 203, 204 kwenda hivyo msalia, yasema ni vipi serikali itumie pesa za umma, ni masharti yapi yazingatiwe, na ni kiwango gani cha pesa za serikali zitumiwe, na mwisho kabisa deni la kitaifa katika lugha ya kuazima public debt. Zamani likiazimu kiholela holela, ndio sasa sheria yasema kutokopa bila idhini ya bunge. Hayo ni baadhi tu ya maneno yaliyo katika katiba ya sasa ambayo hayakuwa katika ile katiba nyingine. Ni mengi kaka, nikiyazungumzia yote hutakuwa na fursa ya kuuliza maswali wananchi waelimike. Kweli. So twende katika hii katiba mpya. Okay, mchakato ukaja kukapua kina Yaspal Gaya, ukaketi chini pale kukua na Kilifi draft, kukakua na kupigiwa kura na kadhalika na kadhalika. Pale unapoketi kwa hivi sasa bwana Alutalala, je, unafikiria hii katiba mpya ya 2010 imeachieve? Utakuwa ukichambua pole pole. Katiba ya 2010 kakangu, katiba nzuri sana, tena sana, lakini wajua ukulima si jembe, hata kiserema cha lima kakangu. Ndio. Ukulima ni mkulima. Shida yetu ni kwamba japo katiba ni nzuri kwa asilimia nyingi, maoni yangu asilimia 90 hata walio tunukiwa jukumu la kuwa ni wenye kuiendeleza hii katiba ni wale ambao nia zao tangia mwanzo hawakuwa na azma na uchu wa mabadiliko. Sasa iwapo hawa mabwana na mabibi walikuwa hawana uchu na azma ya mabadiliko, itakuwaje wawe ni wenye kutegemewa kutekeleza katiba hii ambayo mwanzo hawakuwa naishabikia? Hivyo katiba kwa ujumla ni nzuri, lakini wenye kuitekeleza wanaweka vizingiti. Nikupe mfano. Nipe mfano. Katika sura ya katiba inayohusika na ugatuzi, ukurasa wa 11 ibara zaanzia 174 mtawalia kwenda mbele, katika ugatuzi katiba inasema kwamba kuna mambo kadhaa ambayo sharti yawe yenye kugatuliwa, ipelekwe mashinani, raia wapate faida ya huduma za serikali kwa karibu. Kwanza ni huduma za afya. Ndio. Hospitali zote, zote pakangu, zote katika taifa, zafaa ziwe chini ya serikali gatuzi. Hospitali ambazo kisheria zipo au zafaa ziwe zimesalia katika serikali ya taifa ni zile tano hivi: Hospitali Kuu ya Kenyatta, Hospitali Kuu ya Magari ile inahusika na magonjwa ya akili, hospitali inayohusika na matibabu ya uti wa mgongo ambayo iko hapa Kilimani Nairobi, na hospitali ya Coast General, hospitali ya serikali. Hospitali zingine zote, zote kaka na zahanati ziko chini ya serikali katuzi. Lakini serikali kuu imekatalia fedha na bajeti za shughuli za matibabu. Serikali imeruhusu madaktari kwenda chini ya serikali ya kaunti, wauguzi na wote wanaohusika na masuala ya kitaifa ya matibabu, lakini imekatalia fedha. Fedha zimebaki Nairobi hapa. Ndio maana unaona kesho kuja kesho nenda, wauguzi madaktari wamo katika kugoma. Ndio sana maana serikali kuu imeweka vizingiti katika barabara ya kugatuliwa shughuli za matibabu. Mfano wa pili, barabara ambazo zafaa zibakie katika mamlaka ya serikali kuu ni zile kubwa, katika lugha kimombo highways,
kama kutoka Mombasa hadi Nairobi, Nairobi hadi Malaba, hilo zinaitwa highways. Ndio. Barabara kuu ziko chini ya mamlaka ya barabara inayohusika na barabara kuu, katika lugha ya kimombo ni Kenya National Highways Authority. Mm-hmm. Barabara zingine zote zile ambazo ziko katika miji ambazo kwa kawaida huwa chini ya Kenya Urban Roads Authority, na zote za takana ziwe katika mamlaka ya serikali gatusi. Lakini babangu, Kenha, kura zote ziko Nairobi. Ndiyo. Kisa na maana ni kwamba bajeti ya barabara, bajeti ya afya, ni bajeti si kidogo. Ndiyo. Serikali haikukomea hapo, serikali kuu ikapitisha sheria ambayo ni kinyume na katiba, ya kusema kwamba sasa bidhaa zote ambazo ziko chini ya wizara zitanunuliwa na shirika moja tu taifa zima, almaarufu KEMSA. Mm-hmm. Hii ni kinyume na sheria inayohusika na ununuzi na uagizaji vitu, almaarufu the Public Procurement Act. Kisheria. Kisheria. Public Procurement Authority inasema kwamba serikali inunue vitu kwa bei mwafaka kwa wananchi, na kwa kuzingatia namna ya kuwa ni yenye inaangalia masoko yote kwa uwazi na kuwajibikaji, kisha hiyo ni yenye kununua bidhaa kwa bei rahisi sana kwa wananchi. Kwa wananchi, kwa faida ya wananchi. Ndio. Leo hii kabla ya corona, ile sheria wakakimbizwa, sasa hata serikali za kaunti zikipewa zile hela kidogo lazima zinunue kutoka kwa KEMSA. KEMSA nayo si KEMSA tena. KEMSA bei zake mara tatu, mara nne, mara kumi ya bei zilizo katika masoko. Kando na hayo, umesikia yaliyojiri sasa mizuka kifiri. Mifano ni mingi kaka, mifano ni mingi ambapo serikali kuu imekuwa ni yenye kunyonga koo za serikali gatuzi. Mwisho nazo gatuzi hazikusaidii, na wale wanaosimamia wakawa ni wenye kuwa tena mikono yao ni mirefu. Sasa janga kuu la katiba hii si katiba, ni wale walio mamlakani wamekuwa fisi walioingia katika zizi la kondoo babangu. Kwa hivyo kondoo hatarini. Kwa hivyo bwana wakili, yani kwa faida ya Mkenya, ni for clarification. Kwa hivi sasa wakati wa corona kwa mfano, mask ingekuwa ni mwashumbe ana supply kwa serikali. Atulala ndo anapeleka sanitizer kwa serikali ili mimi mwashumbe ama wakili wewe uweze kufaidika na kupata hela. Kisheria. Kisheria ni hivi. Mhm. Public procurement yasema hivi kwamba serikali iwe yenye kutangaza, kutoa zabuni, tenda katika lugha ya kimombo zabuni. Mhm. Ikisema kwamba tunahitaji hili na hili na lile, kisha mwashumbe apeleke quotation yake, alikandana mkwana apeleke quotation yake, na yaka apeleke atie na umumanyi vivo hivo, kisha wawe ni wenye kuchukua katika hiyo zabuni bei iliyo mwafaka zaidi, ili pesa ziokolewe kwa ajili ya masala ya wananchi, ndivyo katiba inavyosema. Hairuhusu, sheria hairuhusu kwamba kutakuwa na ile kule kununua moja kwa moja, inaitwa single sourcing. Ndio ulivyofanyika KEMSA, kwamba wachache tu, wengine tuambia kwamba kampuni zao kaundwa haraka haraka, aste aste, ili ziwe ni zenye kuwa tayari Machi, Aprili, ziwe ni zenye kuwa za kuuzia KEMSA. Kwa hivyo kisheria ni haramu, na hata ninapozungumza sasa hivi iko kesi mahakamani ambayo yapinga hiyo sheria ya kuwa kusema kwamba KEMSA ndio asasi pekee yake ya kitaifa
ilo shirika peke yake ambalo linaruhusiwa kuwa ni lenye kuhusika katika ununuzi wa bidhaa za kimatibabu. Hiyo kesi ipo yaendelea, na maoni yangu ni kwamba hii huenda kafaulu, maana ni peupe kwamba inaenda kinyume na Public Procurement Act. Twende katika hili swala. Ni hivi majuzi tu tumemwona kwamba wakili, kwamba kuna viongozi wanashikwa mpaka saa 8 usiku, wengine wanafuatwa manyumbani mwao na kadhalika na kadhalika. Je, bwana wakili, sheria inasema nini? Polisi wanafanya, wanafaa kutekeleza hiki kitendo namna gani kisheria? Kisheria mwanzo ilivyonuiwa katika katiba, polisi shirika ambalo linasimamia polisi litakiwa liwe huru, kwamba lisiwe ni lenye kupata maagizo kutoka kwa awali yeyote. Baadaye sheria ilibadilishwa ikawa kwamba sasa mkuu wa kitengo cha polisi aweza kuwa ni mwenye kuamrishwa na waziri wa masuala ya ndani, Interior Ministry. Hapo ndipo kitumbua kilingia mchanga, babangu. Pili, kulingana na azma ya kupigana na ufisadi, ni sawa kwamba kama viongozi wapo waliokuwa na mkono mrefu wa shiko, lakini haki na usawa unasema kwamba Mkenya asishikwe katika mazingira ambayo yanamnyima haki zake chini ya katiba. Haki hizo ni kwamba asiwekwe katika kituo cha polisi akazuiliwa zaidi ya masaa 24 kabla hajafikishwa mahakamani. Pili, asiwekwe katika hali ya kudhalilishwa, maana katika sura ambayo inaitwa Bill of Rights katika katiba yasema kwamba kila Mkenya ana haki ya kuheshimiwa na kuishi maisha yasiyo ya kudhalilishwa. Kwa hivyo anaposhikwa yule anayehusika, asiwekwe katika mazingira ambayo ni ya kudhalilishwa. Kwa mfano, kula anapofungwa kwa seli, awe ni mwenye kuwa na mahali pa kulala, awe ni kuwa na mahali ambapo anaweza kwenda haja. Lakini hayo yote ni wimbo tu, tuchezea mbuzi gitaa babangu, kwa sababu jela ndizo hizo, wajua hakuna usiri pale, choni wajinyia pale kama mnyama, hamna maji ya kuoga. Ukishikwa Jumaa mpaka Jumatatu unapopelekwa kule katika mbele ya mahakama, inakuwa sasa wewe harufu na ya mnyama ni sawia. Labda kwa hivi sasa tu Mkwana, tu ningelipenda kujua, maanake unajua tena shughuli zako za kila siku ni shughuli ambazo zinahusiana na mambo na sheria. Hakuna chochote kile ambacho unajivunia katika hii katiba ambapo kinakusaidia katika shughuli zako za kila siku kama wakili? Kipo. Kama? Kwanza. Kwa yale machache ambayo serikali za county zimeweza kufanya, zimeweza kuwa ni zenye kuleta maendeleo, japo si kwa ukamilifu, lakini zimeweza kuleta maendeleo ya haja karibu na wananchi. Ndiyo. Kuna maendeleo mengi sana katika maeneo ambayo kabla ya katiba na kabla ya serikali kugatuliwa yalikuwa hayana barabara za lami, hayana mataa na kadhalika. Ukienda sehemu zile ambazo zamani zikiitwa the Northern Frontier Districts, kule Marsabit, Wajia, Mandera, utakuta kwamba sasa kuna maeneo ambayo yanafikiwa na barabara na yameanza kuwa yenye kufunguliwa. Hivyo katiba hii, chini ya katiba hii, maendeleo hayo lazima yaseme, maana usimuue mgala na usimpe haki yake pia. Ndio. Pili, katika uwakilishaji, maana representation ama kuwakilishwa pia ni jambo kubwa lililoletwa na katiba hii. Kwa sababu watu wasipowakilishwa kwa usawa, unakuta kwamba masuala hayo hayashughulikiwi kwa usawa. Katiba hii imeleta
sisi kuwa ni wengi kuwakilishwa hadi kitengo cha mwisho kabisa ambacho kinaitwa wodi. Ndio. Sasa kwa wale ma MCA, wale viongozi wanaosimamia wodi ambao wamekuwa ni wenye kuchapa kazi vilivyo, maslahi ya raia yameshughulikiwa kwa usawa sana. Ndio. Kinyume na ilivyokuwa kabla ya ujio wa katiba hii mpya ya 2010. Tatu, licha ya kuwa kwamba serikali kuu imekatalia na imekataa kuachilia bajeti ya wizara ya afya iwe ni yenye kwenda mashinani, kwa udogo huo huo ambao umeweza kutirika katika pale chini, kuna baadhi ya kaunti ambazo zimefungua hospitali nzuri sana ambazo zinaitwa level 3, level 4, hata zingine ziko na level 5. Ndio. Mfano wa kushabikiwa ni hapa karibu na sisi katika jiji, kaunti ya Machakos. Chini ya mheshimiwa Alfred Mutua. Mutua, ndio. Hospitali iliyo katika kaunti ya Machakos, hususan katika mji wa Machakos, ni hospitali ya kushabikiwa. Ni hospitali ambayo isingalikuwa kwamba bajeti kubwa zaidi inabakishwa pale juu serikali kuu. Ndio. Mfano ambao ungeenezwa katika maeneo pengine tukasema hii katiba imekuwa ni nzuri. Nenda Makueni kwake profesa mwalimu wangu huyo wa kisheria zamani, namshabikia sana. Kivuta. Makueni. Profesa Kivuta Kibwana Makueni. Naye huyo kawa ni kielelezo cha namna uongozi ufanywe. Ndio. Yeye amepita wodi, akaenda mpaka chini katika vyumba vile vidogo vya raia, maboma ya raia, akaunda zile kamati zinaitwa village councils. Hivi kwamba sasa hata vijiji vile katika mashambani vinakuwa ni venye kusikizwa, ameviweka katika vikundi. Anaenda akizunguka akiuliza maslahi yao ni gani, ni yapi muhimu kwenu tuyatekeleze, anakuja mpaka wodi. Kwa hivyo kwa wale viongozi wa kaunti ambao ni chapakazi, katiba hii imeleta afueni si kidogo. Mwisho, ndio, katika namna ya kuwa mahakama na serikali yao vile ni vitengo tofauti. Katika katiba kuna zile vitengo vitatu vya serikali. Kuna executive ambayo inasimamiwa na rais na mawaziri wake. Kisha kuna mahakama, judiciary, ambayo yaongozwa na rais wa mahakama mheshimiwa Maraga. Halafu kuna bunge, na bunge lina matawi mawili, seneti na bunge la kitaifa. Na bunge la kitaifa. Kwa sababu ya katiki, tumeona mheshimiwa Maraga akiwa ana sababu ya kuwa na ujasiri si haba. Tumeona mahakimu fulani, si wote, mahakimu fulani wakiwa na ujasiri mkubwa wa kusimama kidete na kuambia serikali kuu, nendeni kwenu, nenda huko, hamtakuwa mwenye kwenye nasona. Mfano ni kubwa ni wakati mheshimiwa Maraga na wenzake walibatilisha uteuzi wa Rais Kenyatta mwaka 2017. Ndiyo. Kitu vyote vile atakaposema. Ndiyo. Mara anasema haikuwa haki, lakini wengine anasema haikuwa haki. Ndiyo. Ukweli ni kwamba kusingalikuwa na katiba mpya hii, hakuna hata jaji mmoja angeweza kuwa na ujasiri wa kusimama na kusikwambia Rais Kenyatta na Jubilee kwamba ninyi hamkufanya kura kwa njia iliyo haki, rudini tena kwenye kinyang'anyiro. Asante sana wakili. Wakili, kwa hivi sasa tukiwa tunamalizia BBI ndio inatukodolea macho.
wanasema kwamba rege itaregea tena. Na katika BBI referendum pia inazungumziwa pale ndani. Ni kumaanisha kwamba kuna baadhi ya vitu lazima vibadilishwe katika hii katiba ya 2010. Je, kulingana na wewe kama wakili, do you think kwamba it's high time we need to fix some of the things ziko katika hii katiba? Kunafaa kubadilishwa, kuna vitu vinafaa kubadilishwa katika hii katiba. Na ni gani? Kakangu, nilivyosema tangia mwanzo, hakuna barabara nzuri iliyonyoka ikakosa kasoro. Lakini nilivyosema, ukulima si jembe tu, kiserema pia hulima. Katiba hii kwa ujumla ni katiba nzuri sana. Ndiyo. Na iwapo itatekelezwa ile asilimia 90, asilimia 95, asilimia 96 ambayo ni nzuri, hatuko na shida. Kwa mfano, ndiyo, BBI inapendekeza kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga, kwanza inaanza hivi kwamba wamefahamua kwamba baba zao waanzilishi wa taifa walikosea mahala fulani, Jomo Kenyatta na Jaramogi, na kwamba sasa hawa kwa vile wao ni wawili ambao waliotoka katika huo hizo koo mbili, wameamua kwamba sharti makosa hayo yarekebishwe, kisha wanaendelea sasa kutokeza yale ambayo wanaona yafaa yatekelezwe na BBI. Na sala la kwanza ni kutokuwa na ugavi wa mali kwa usawa. Kakangu, katiba tulionayo hii yasema kwamba kila raia asiwe mwenye kubaguliwa, kila raia awe ni mwenye kupata nafasi sawia na wenzake, katika lugha ya kimombo equal opportunities. Kilichowazuia wana Jubilee kuhakikisha kwamba kila raia anapata kazi, kwamba kila kabila linapata majukumu ya kufanya, kilichowazuia ni kipi? Kipi kitakachokuja katika BBI kitakachowashurutisha wenye kufanya? Hii BBI itaongozwa na Yesu Kristo, iliongozwa na Wakenya na viongozi wa papa nchini Kenya. Hawa wanatoka hawa. Pili, inasema kwamba ukabila umekuwa ni janga na lazima liondolewe, hivyo handshake na BBI zitaondoa. Babangu, Mkwana, Mkwana bana, wanasema kwamba kwa hivi sasa, kwa sababu ndio tuweze kujumuisha Wakenya wote kuwa katika serikali, ni lazima tuongeze viti. Tuongeze viti prime minister, deputy na kadhalika na kadhalika. Maoni yako ni gani? Kakangu, kabila tulizonazo sasa 47, 42, 47 kama sikosea, ndio hivi viti vinavyopendekezwa, hivi nyakwa zinazopendekezwa pale juu ni tano, makabila makubwa: Waluya, Wajaluo, Wakikuyu, Wakalenjin na Wakamba kwa mfano. Hizo haya makabila matano makubwa, 40 wataingia wapi? Pili, wakati wanasiasa wanapoanza kupiga pesa zao, huwa kuna mababe wa makabila. Ukikuyuni utamkuta mwana wa Jomo, Ujaluoni utamkuta mwana wa Jaramogi, ukienda kwa Wakalenjin utakuta mwana wa Ruto, Arabu Samueli Ruto. Waluya kidogo kuna shida, wale wasambaratika sawio na kinyesi cha punda, lakini utakuta pia kuna viongozi kadhaa. Sasa wanapounda serikali,
wanakuwa sasa ni muungano. Tusidhani kwamba Biblia italeta tofauti, maana hata hii Biblia inapopigiwa debe unaona kwamba tuambiwa na mheshimiwa Toli daima hachoki kutukumbusha kwamba hadi shehi ni baina ya watu wawili tu, si mwingine. Mwingine atakaribia karibu. Hivyo hata hii Biblia inapopigiwa debe imekitwa katika misingi ya kikabila kwamba ni mwana wa Jomo, mwana wa Jaramogi na wachache wengine watakuwa pale kuongezwa tu. Kwa hivyo kwa ufupi, yani mkwana, yani tukiwa tunamalizia, kulingana na wewe hakuna chochote kinafaa kuongezwa na hakuna chochote kinafaa kubadilishwa katika katiba mpya ya 2010. Nimesema kwamba watekelezaji watakuwa ni wale wale waliozaliwa katika makabila ambayo naamini kwamba tunatengeneza wengine. Ndio. Ni wanasiasa ambao wataka waingizwe serikalini. Na ukitaka kujua ni kweli, tangia handshake wakaanza kuwa ni wenye kupewa minofu kidogo kidogo pale chini, si haki yetu imesimama? Ndio. Hivyo BBI itawapa nafasi kuingia serikali wanaotaka, si kwamba raia watapata utekelezaji mzuri. Angalia sasa hivi wizi uliokuwa katika KEMSA, mbona kelele hazipigwi namna ambavyo Eurobond kelele zilipigwa? Ndio. Kwa sababu babangu ukishaweka minofu mdomoni hauna nafasi ya kupiga kelele. Ndio. Hamna kwa maoni yangu haja ya kurekebisha katiba sasa, kwa sababu hata ile iliyoko haijatekelezwa vilivyo. Mkenya tarajia nini? Mkono dakika moja. Kwa wajua tuosema, ukishinda kumaliza shamba la kwanza ulilumia kulima, utaanza la pili ulimalize. Uongo. Asante sana. Mkenya sasa tarajia nini, bwana wakili bwana? Mkenya tarajia kwamba mirindima wa kikabila itazidi, na wengi wape usipo wapa watachukua kwa wingi wa mikono yao. Sisi kwa vile tumezoea kuwa hatutaki kujisimamia, tuwapewa 50 kisha tuwafuata, basi tutakuwa tuna wenye kufuata hata kama kondoo anaelekezwa kichinjioni. Wakenya wangesimama kidete wakasema, waraundi hii mimi sijali kama mimi ni Mluya, mimi Mkikuyu, mimi Kalenjin wala Mjaluo, raundi hii nataka haki. Na wasikize mawakili wanaosema, tena si mawakili wote, hata sisi pia tuko na shida kaka. Ndio wafuate ukweli. Ukweli ni kwamba kabla hamjabadilisha, tuambie kwa hii iliyopo ni asilimia ngapi imetekelezwa. Na sisi tukiulizwa tushaambia asilimia ambazo hazijatekelezwa. Kwa hivyo kama hujatekeleza asilimia hii, nyamaza babangu, nyamaza, usituambie wataka katiba mpya. Maliza hii kwanza, maoni yangu. Asante. Watapitisha, maana wengi wape. Asante sana, nitakutafuta tena tuongea maneno jamani, bwana wakili. Asante kwa kunipa fursa. Naombea Wakenya wenzangu, mama zangu, baba zangu, dada zangu wajitunze dhidi ya corona. Corona ipo yaua, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tujikinga, tutashinda. Nawatakia heri Wakenya wenzangu wote. Asante sana. Bila shaka ni Daktari Alutalala Mukwana, advocate of the High Court, wakili ambaye ameitibu sana katika masuala mengi. Amekuambia wewe kama Mkenya, wakija kukuambia kwamba lazima tubadilishe katiba, waulize aje, ni nini umetekeleza katika hii ambayo iko ndio unataka tubadilishe.